السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكتكين لنا سيرايته يبونا متوم محمد صلى الله عليه وسلم. جانا تلزمزي سيرة يا مامايتو أمي حبيبة رملة بنت أبي سفيان. Natukaeleza katika ahadithi ambazo tulieza kuangazia au tulipata kufundishwa kupitia ilmu yake na namna alivyokuwa akifanya, ni hadithi ya kuswali rakaa 12 za sunna. Nafikiri mnakumbuka jana, sio? Lakini hivi sasa tumechanganyisha salatu al-maghrib na isha. Kwa yule ambaye alikuwa akiswali rakaa 12 za sunna ataswali namna gani? Na tumesema rakaa 12 za sunna, raka mbili kabla alfajri na raka sita dhuhuri, nne kabla dhuhur na mbili baada dhuhur, na raka mbili baada almaghrib na raka mbili baada alisha. Kwa yule ambaye, jawabu ni hivi, kwa yule ambaye alikuwa kiswali raka 12 hizi za sunna, maadamu tumechanganyisha maghrib na isha, baada salat alisha ataweza kuswali raka mbili za sunna za maghrib na raka mbili za sunna za isha. Nafikiri imeeleweka, sio? Kwa hivyo tutaweza kufanya hivyo, msikose kufanya hiyo sunna leo insha Allah. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Katika matukio yaliyotokezea baada ya vita vya Khaybar, ni ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kuwa kukutana na mke wake Ummi Habiba Ramlata binti Abi Sufyan. Na tulieleza kwamba huyu alikuwa ni mke wake wa 10 aliyemwoa, sio? Itakuwa amebakia mke mmoja Maimuna, na tutakuja tutamwangazia. Lakin kabla ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam hajarudi tena Makka, kwa sababu mkataba iliyokuwa baina ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam katika sulhu al-Hudaybiyah, mkataba uliokuwa katika sulhu al-Hudaybiyah ni kwamba masahaba watakuwa ni wenye kurudi mwaka ujao pamoja na ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam kufanya umra. Hasa kabla umra hiyo haijatokezea, kuna mambo, baadhi ya mambo yalikuwa ni yenye kujiri katika mji wa Madina na pembezoni za mji wa Madina. Miongoni mwao ni vita vya Dhat ar-Riqaa. Na leo darasa yetu tutaangazia juu ya ghazwati Dhat ar-Riqaa. Dhat ar-Riqaa, kwa nini imeitwa hivi na vita hivi vilitokezea wapi, vilitokezea lini na ni matukio gani yalitokezea? Tutaangazia ndo darasa yetu ya leo, ghazwati Dhat ar-Riqaa. Ar-Riqaa ni kitambaa, cloth, nguo ambayo iliyekatwa, mathalan rag. Ukichukua nguo hii au kilemba hii uikate, ubakie na sehemu ya nguo hiyo, hujulikana kama riqaa. Sasa, na pia ukichukua nguo ndogo ukiweka kama patch, kiraka, unajua kiraka sio? Hujulio kama unasema nguo ni muraka, imekuwa patch. Sasa jina hili Dhat ar-Riqaa ni vita au ghazwa ambayo masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa ni wenye kwenda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kupigana, lakini walitumia nguo, na nguo hii walikata wakafunga nayo miguu. Imeitwa Dhat ar-Riqaa kama ilivyopokewa katika Sahih Muslim. Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu asema, kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi ghuzat. Na hii ndo vita vya kwanza Abu Musa al-Ash'ari baada vita vya Khaybar. Asema tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa wao ni maskini, ni fukara, na tulisema Abu Musa al-Ash'ari ni katika al-Ash'ariyin ambao waliotoka Yemen wakaenda Habasha wakati Ja'far ibn Abi Talib alipoambiwa arudi pamoja na Waislamu baada an-Najashi kupata barua, wakawa ni wenye kurudi pamoja na kundi la al-Ash'ariyin akiwemo Abu Musa al-Ash'ari.
Wakifika Madina hawana lolote. Hawana mali. Sasa mara wakasikia kwamba kuna kabila Ghatafan. Ghatafan ni miongoni mwa kabila ya Kiarabu walikuwa wakiishi pembezoni za Madina. Na hii Ghatafan walipokuwa wakiishi pembezoni za Madina walikuwa na maelewano na Mayahudi. Hasa Rasul ashamalizana na Mayahudi kama ni Bani Qainuqa, Bani Nadhir, Bani Quraidha na Yahudu Khaybar ashaweka kando na ashamalizana nao. Sasa hii kabila ambayo imekaribia Madina, Ghatafan, walikuwa ni wenye kuchangia katika vita vya Khandaq. Kadhalika walikutaka kwenda kuwasaidia Mayahudi katika vita vya Khaybar kwa support. Sasa habari ikaenea kwamba sasa kabila hili linakuja kuvamia Madina. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa mwongozo akawaambia masahaba, tokeni twendeni. Na katika jeshi hilo alikuwepo Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, wasema kharajna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi ghuzah wa nahnu fi sittati nafarin baynana ba'irun na'taqibuhu. Asema tulikuwa maskini, sasa tuenda mpaka Ghatafan, msafara wa siku kumi, zaidi ya siku kumi. Katika msafara huo ilichukua masahaba takriban siku 15 kwenda na kurudi. Asema tulipita masafa hayo kwa miguu. Asema Abi Musa al-Ash'ari, ikawa sasa kwa sababu ya hali vile ilivyo, ngamia moja wanapanda watu sita. Watu sita wapanda ngamia moja. Katika msafara, katika hali ya kutembea, asema Abi Musa al-Ash'ari, wa nahnu fi sittati nafarin bainana ba'irun na'taqibuhu. Sisi ni watu wa sita tunapishana juu ya ngamia. Huyu akipanda sisi tupiga miguu, huyu akipanda sisi tupiga miguu. Qala fanaqabat aqdamana wa naqabat qadamaya. Asema mpaka vidole vangu vika katika katika na miguu kutika katika katika kwa sababu ya kutembea kwa jua na joto na masafa kama hiyo. Ay hatta taqarrahat min al-hafa wa saqatat adhfari. Asema mpaka vidole miguu ya chini yakaingia maji tukakatika katika na mpaka kucha zikatoka za miguu namna tulivyokuwa tukiumia. Katika hali kama hiyo asema wa saqatat adhfari, na kucha zangu zikaanguka. Qala fa kunna nalufu ala arhalina alkhiraq fa summiyat ghazwati dhat arriqa' lima kunna nu'assibu min alkharqi ala arjulina. Ikaitwa vita hivyo dhata riqaa kwa sababu ya kukatika vidole na kucha kutoka na kutembea kwa jua na kuteseka, ili tuweze kuendelea kutembea na vidonda tulivyokuwa nao ikabidi kila mtu achukue nguo afunge katika miguu yake ili apate kutembea. Ndipo vita hivi vikaitwa dhata riqaa, vile vita ambavyo watu walikuwa ni wenye kuchukua nguo na kufunga kwa miguu. Sasa katika hali kama hiyo ulama wamehtalifiana vita hivi vilitokezea lini. Wengine walisema ilitokezea mwaka wa 4 wa Hijra, wengine wakasema mwaka wa 5 wa Hijra, wengine wakasema ilitokezea baada al-Khandaq, wengine wakasema imetokezea baada Khaybar. As-sahih ni kwamba vita hivi vilitokezea baada Khaybar. Na hii ndo kauli ya Imam Al-Hafidh Ibn Hajar, kadhalika Al-Imam Al-Bukhari ndo rai yake, kadhalika Al-Hafidh Ibn Kathir wa Ibn Al-Qayyim, wote wanasema vita hivi vilitokezea baada ya Khaybar. Kwa wakataja sababu nne. Sababu ya kwanza ni kwamba vita hivi vilikuwa ni salat, ilikuwa Waislamu watakuwa ni wenye kuswali salat al-khawf, na tutakuja tutaangazia. Na salat al-khawf haikuwa katika mwaka wa Khandaq. Ilipokuwa Khandaq kulikuwa hakuna salatul khawf huko. Kwa hivyo hii inamaanisha ilitokezea baada Khaybar. Sababu ya pili ni kwamba vita hivi alikuwemo Abu Musa al-Ash'ari pamoja na Abi Huraira. Na tunajua kwamba Abu Musa al-Ash'ari na Abi Huraira walisilimu baada ya vita vya Khaybar. Wakati vita vya Khaybar vatokezea, wakifika Madina ar-Rasul yuko kwa Mayahudi Khaybar, basi wakafunga safari kutoka Madina kwenda Khaybar kumfuata Rasul huko huko ambapo yuko. Sasa ulama wakasema madamu hii vita Abu Musa alikuwa yuko na yeye ndo mwenye kutueleza, asema
katika vidole tukafua, kasema ni ushahidi vita hivi vilitokezea baada Khaybar, kwa sababu Abu Musa al-Ash'ari na Abu Huraira walikuwa katika mapambano hayo. Jambo la tatu ni kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwepo, na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alipotaka kutoka kwenda jihad katika vita vya Uhud, Rasul alimkataza kwa sababu alikuwa bado hajabalighi, na mtoto haizi kuhusishwa katika jihadi ikiwa haja attend puberty, hajabalighi. Masahaba ridwanullahi alayhim, ilipofika vita vya Khandaq, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa shabalighi. Sasa hapo ndo akaruhusiwa. Kwa hivyo vita hivi havikutokezea kabla Khaybar, kabla Khandaq, kwa sababu vita vya kwanza alivyohudhuria Abdullah ibn Umar ni Khandaq, na pia ghazwati dhati Riqaa alikuwa hiyo. Kwa hivyo yule anayesema kwamba vita hivi vilitokezea kabla Khandaq si sawa. Kadhalika katika mambo ambayo yanayojiri baina masahaba ni kwamba katika vita hivi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu asema hii ilikuwa ni mapambano vita vya saba. Kulikuwa na ya kwanza vita vya Badr, kisha Uhud, kisha Khandaq. Sasa ikiwa hii ni ya saba, kumaanisha ilikuwa baada vita vya Khaybar. Ilikuwa baada vita vya Khaybar. Tayib. Ni kwa nini vita hivi vilitokezea? Ulama wanasema sababu al-ghazw, wa kana sababu hadhihi al-ghazw huwa ma balagha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam أن جموعا من بني محارب أو بني أنمار أو بني ثعلبة من غطفان قد أجمعوا على حربه صلى الله عليه وسلم. سبب vita hivi kutokezea ni kwamba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam katika mapambano haya alipata habari ya kwamba kuna kundi kutoka kabila ndogo ndogo za Muharib na Anmar na Thalaba ambao wanakusanyika chini ya kabila ya juu ya Ghatafan, wamekusanyika kuja kuvamia Madina. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi 400 min ashabihi wa qila 700, wakatoka masahaba ridwanullahi alayhim wakiwa kundi ya watu 400 na watu 700. Ar-Rasul alipokuwa ni mwenye kutoka katika kundi hii na yeye ndio yuongoza jeshi hili, aliwakilisha mtu kubakia Madina awe ndo amir. Kawaida humwachia Abdullah ibn Ummi Maktum. Mwamjua Abdullah ibn Maktum, sahabi ambaye alikuwa kipofu, lakini katika vita hivi alipotoka Madina alimbakisha sahabi mmoja awe ndo amiru Madina, naye si mwingine ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, akamwambia bakia nyuma. Na hii ni sunna ambayo ni vizuri ukisafiri, ama una biashara, umesafiri, umetoka nje nchi, nyumbani wasema fulani mkubwa awe ndo mwenye kushika mzimamu, au mathalan biashara, kampuni, unaambia fulani awe ni mwenye kusimamia. Hii ndo sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasatan ikiwa zama hizo kulikuwa hakuna njia kuwasiliana, kulikuwa hakuna simu. So ni vizuri kuacha kiongozi, bali mimi najua watu wanapoenda haji wanaomba Mwenyezi Mungu ajalie wakufe huko. So wakienda haji wanamwakilisha fulani, wewe ndo masuuli na kuachia familia yangu. Akija huyu jamaa akiwa yuko haji, ikiletwa posa kwa hiyo familia, atakayemtoa ni huyo mtu aliyewakilishwa na mzee wa familia. Nafikiri inaeleka, sio? Tayib. Wakatoka kundi takriban watu 700, katika riwaya watu 400. Na safara huu ilichukua takriban siku 15, walikuwa nje ya Madina. Tayib. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam walipofunga safari wakaenda pamoja na jeshi, wakifika sehemu Ghatafan walipokuwa, Ghatafan wote walikimbia. Wakaacha wake zao, wakaacha watoto wao, wakawaacha. Ar-Rasul akatoa amri wanawake wasiuliwe, wachukuliwe. Na katika wanawake waliochukuliwa ambao hawakuuawa ni mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mrembo sana. Na tutakuja tutazungumzia kwa nini tumtaja huyu mwanamke, kwa sababu
kuna fitna itatokezea kwa ajili yake. Asema falam yajidu fi mahallihim ahadan illa niswa. Wakifika pale wanaume wamekimbia katika boma, wako wanawake na watumwa. Na katika hapo watumwa kulikuwa na binti moja alikuwa ni mrembo sana. Sasa hao watu wa baadhi ya wakakimbia katika Ghatafan ila ruusil jibal, wakapanda juu ya majabali wakajificha huko ndani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokutana nao, alipofika pale akaona kwamba wanaume wamepanda juu ya jabali, wanawake wako pale, lakini wakakaribiana lakini hakuna vita iliyotokezea, wakasarenda. Ilipokaribia wakati wa salata al-Asr, masahaba ridwanullahi alayhim wakaogopa wasije wakavamiwa na wale waliokuwa juu ya majabali. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam kwa mara nyingine akaswali salata al-khawf. Na tulisema Rasul aliswali salata al-khawf wakati wa sulhu al-Hudaybiyah, mkumbuka sio? Kwa hivyo hii itakuwa ni mara nyingine. Na katika Khaybar pia aliswali. Sasa ilipofika wakati wa salatu al-khawf, Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu akasema kunna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam bidhat ar-riqa' wa uqimat as-salah, sala ikaidhiniwa na sala ikaqimiwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam akaelekea qibla na masahaba wakagawanywa katika kundi mbili. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam akaswalisha asr rak'a 4. Kawaida msafir ni ngapi? Ni mbili, lakini aliswalisha rak'a 4 kwa maslaha. Aliswalisha rak'a 4 na rak'a hizi 4 aligawanya sehemu mbili kulingana na vile masahaba walivyogawanywa kundi mbili. So kundi ya kwanza wakajiunga na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia rak'a ya kwanza. Rak'a ya kwanza, rak'a ya pili, akiswali katika tahiyatu alipofika, baada ya raka pili kuinuka, alipoinuka masahaba wakainuka wakatoka. Wakaenda wakashika silaha kuangalia maadui. Wale ambao walikuwa wanachunga wakapata fursa wakajiunga katika swala na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawai raka ngapi? Raka mbili. Nafikiri imeeleweka salatul khawf. Hizo raka mbili zilizosalia, ar-Rasul akiwa ameswali nyuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ar-Rasul akitoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, hao wa pili walikuwa wameswali rak'a mbili peke yake, wakainuka kumaliza rak'a mbili zilizobaki, wakaswali rak'a ngapi? 4. Walipomaliza rak'a zao 4 wakaja wakachukua silaha na kuangalia maadui, na wale ambao waliswali rak'a mbili za kwanza na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakarudi wakaswali zile rak'a mbili zingine kumalizia swala. Imefahamika? Imefahamika? Naam. Raka hizo alikuwa kiongozee peke yake. Sasa wacha nitoe mfano. Nataka watu watatu. Watu watatu wasimame, njoo. Vijana na Suleiman, nyinyi watatu njoo. Sasa huyu aswali raka. Sasa funga swala. Ingia ndani ya swala. Na ingia swala. Sasa na wewe chukua hiyo mwamvuli. Mwanzo wewe ni askari, hii inakufaa. Huo ukiwa angalia maadui. Sasa hii iko hivyo. Angalia maadui. Sasa yeye ar-Rasul akimaliza raka ya pili, akienuka raka ya tatu na akienuka raka ya tatu, sasa huyu ashuka. Alafu huyu akuja kuangalia. Anamaliza raka ya pili. Sasa ikiwa imamu amemaliza raka ya 4, sasa ametoka. Sasa wewe shakuparusa. Sasa huwa atamaliza raka mbili zilizo bakia. Akisha maliza raka mbili zilizo bakia, yokuja chukua silaha. Kisha yomaliza raka mbili zilizo bakia. Nafikiri imefahamika. Barakallahu fika. Hapa pana swali muhimu. Kwa nini ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam pamoja na masahaba wanakuwa ni wenye kuswali hivi? Hii ni kuonesha umuhimu wa salatul jamaa, kuswali kwa pamoja. Na salatul jamaa, kuswali msikitini au kuswali kwa pamoja,
ina muhimu, japokuwa iko kauli ya baadhi ya ulama kwamba waweza kuswali nyumbani, lakini kaulu sahihi ni kwamba salatul jamaa ni lazima kwa mwanamme. Sasa hii ni kuonesha umuhimu wa salatul jamaa, kuswali kwa pamoja. Jambo la pili, inaonesha uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila mmoja anataka kuswali nyuma ya nani? Ya Rasul. Sasa kwa hivyo akagawanya nusu nusu kwa nusu, hao wakapata na hao pia wakapata. Nafikiri imeeleweka. So Jabir bin Abdullah asema wa uqimatis salah, swala ikaqimiwa, fa salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ta'ifatayn rak'atayn thumma ta'akharu. Ar-Rasul akaswalisha kundi la kwanza katika hizo kundi mbili, kundi la kwanza akaswalisha rak'a mbili kisha wakarudi nyuma. Wasalla bi ta'ifati al-ukhra rak'atayn, na ile kundi lingine likaja likajiunga wakaswali rak'a mbili ya mwisho. Wa kana lin-nabi sallallahu alayhi wasallam arba'a wa lil-qaumi rak'atan. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa miswali nne na masahaba wakawa miswali rak'a mbili. Nafikiri imefahamika. Tayeb, hapa pana swali. Ikiwa wewe ni msafir wa swali salat al-asr, umekuja msikitini maybe 4, ukiingia imeadhiniwa huja swali dhuhur, umeswali dhuhur rak'a mbili, wewe ni msafir, kisha wataka kuswali rak'a mbili za asr utoke, ikaqimiwa swala. Sasa huwezi kutoka msikitini kama imeadhiniwa, sio? Ukaswali nyuma ya imam, utaswali rak'a mbili mara kanne. Na swala utaswali rak'a nne. Kwa nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila al-imamu li'utamma bih. Imam umekuwa mbele pale kufanya nini? Kutimiza. Isipokuwa katika jihad. Isipokuwa katika jihad. Kuna khiari ya kumaliza rak'a nne au kuna khiari hizo rak'a mbili assalamu alaykum salam ndio utoke. Hii option iko katika salatul khawf peke yake. Sasa baada hapo masahaba wakarudi na kulikuwa hakuna vita vilivyotokezea. Katika msafara waliporudi Madina, kuna visa vitatu muhimu vilitokezea. Kisa cha kwanza ni kisa cha Abbad ibn Bishr radhiyallahu anhu arda. Abbad ibn Bishr, katika vita tulisema kulikuwa na binti mmoja alikuwa mweupe mrembo sana. Sasa wale waliporudi kutoka jabali wakifika chini waona wanawake wamechukuliwa. Huyu akasema namtaka mke wangu. Siwezi kumwacha habibti wangu. Kwa hivyo akaamua kwenda kuwafuata masahaba akiwa peke yake na hasira. Asema falamma sarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qafil ata zawjuha, akaja mume wakana ghaiban, na alikuwa hayuko. Falamma ukhbira al-khabar halafa an la yantahi hatta yusiba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema mimi silali wala sipumziki mpaka nimalize Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hiyo, au yuriqa fi ashabi Muhammad dama, au amwage damu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika hiyo, au yukhallisu zawjata, ama aenda kumchukua mke wake. Qala fa kharaja yatba athar al-muslimin, akaenda akaona kulikuwa na footprints nyingi, akajua jeshi limepita hapa. Akafuata hizo nyayo mpaka akafika mahali ambapo waliposhukia usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika katika sehemu kama hiyo, aliwaambia masahaba, man rajulun yakla'una laylatana hadha au hadhihi, nani atakuwa ni mwenye kutuchunga usiku huu? Last time ilikuwa ni nani? Bilal. Bilal usingizi ulimchukua. Kwa hivyo safari hakusema kitu. Alinyamaza. Kwa sababu safari iliyopita Bilal alisema mimi nitakuwa ni mwenye kuchunga alfajiri ikiingia nihakikishe isiwapite. Sasa Bilal mara ya kwanza ilimpata, mara ya pili ilimpata. Safari hii masahaba wawili wakajitokezea. Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu arda na Abbad ibn Bishr. Wote wawili akasema, ya Rasulullah, sisi tuko tayari. So Bilal akakaa kando katika hali kama hiyo, lakini safari hii wakatumia akili, wakaingia watu wawili, si mtu mmoja. Faqala nahnu ya Rasulullah, sisi tutashirikiana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakuna fi fami shaab,
shi'b. Kaeni karibu na mlango mahali katika hiyo sehemu, kaeni katika pale entrance, mchunge vizuri hapo. Kwa sababu adui akitaka kuja ataingilia na hiyo sehemu. Abadi akamwambia Ammar, ayi layla ahabba ilaik an akfilak awwalahu am akhirah. Abad akamwambia, Abad ibn Bishr akamwambia Ammar ibn Yasir, bei ungependaje? Usiku wa kwanza tugawanye nusu. Wataka nusu ya kwanza ama nusu ya pili? Sasa Ammar ibn Yasir anataka kuamka tahajjud usiku wa mwisho. Akasema, wewe chukua nusu ya kwanza, mimi nataka nusu ya pili ili aweze kupata thuluth al-layl katika wakati wa tahajjud bora zaidi. Basi akasema Ammar, sawa, akfini awwala. Katika hali kama hiyo Ammar akajipumzisha, Abad ibn Bishr akakaa pale sehemu ya kuingia katika hiyo wadi. Fabada yusalli, akaanza kuswali usiku. Katika hali ya kuswali usiku, yule mwanamme alikuwa kija na vita kumtafuta mke wake, akawa amefika, na akifika pale akamwona Ammar, akamwona afwan Abad ibn Bishr yuko ndani ya swala amtafuta mke wake. Alipoona giza giza, mtu yuinama kienuka na nini, akajua kwamba huyu amekuwa pale kuchunga, na akajua huyu yuko pale kama ni mtu amewekwa pale awe kazi yake ni mwenye kutanabaisha kama kuna adui amekuja. Basi ili amfikie mke wake lazima ammalize huyu, kwa sababu huyu ataka asijulikane, aingie amchukue mke wake na atoke. Akafanya nini? Qala faramahu bisaham. Huyu mwanamume akaanza kurusha mshale. Mshale wa kwanza ikamuingia Abad ibn Bishr na yuko ndani ya swala. Fa asabahu bihi. Ammar akiwa ndani ya swala akaitoa ile mshale akairusha. Fantazahu Abad. Akaendelea kuswali. Faramahu rajul bisahmin akharin fa asaba. Akarusha mshale wa pili mwingine akampata, ikamdunga vibaya Abad ibn Bishr. Fantazahu Abad. Akaitoa Abad na akaendelea na swala yake na damu ya mwaika akiwa ndani ya swala. Faramahu rajul bisahmin thalithin fa asaba. Akarusha yule mshale wa tatu na fa asabahu, na akalenga pale alipokusudia. Fantazahu Abad, mshale wa kwanza hakurukuu, wa pili, wa tatu, Abad akaitoa, kisha akarukuu, kisha akasujud, kisha ili hali akatoka ndani ya swala, akamaliza, akawa yuinama, akamwendea mahali Ammar ibn Yasir yuko, akamwambia ijlis, akamwambia usienuke, twarushia mshale usienuke. Faqad utit fawathab. Ambe tumekujiwa, kuna adui amekuja. Akaanguka, akianguka, falamma raahuma rajul zawjul mar'a arafa annahu qad nadhiru bihi faharab. Yule alipoona kwamba sasa huyu ameenda kwa mwenzake, yule mwanamume akakimbia. فقال عمار لعباد. عمار كان زق مبيع عباد بن بشر أكون دامه في ليل فقوة كان بيه سبحان الله أفلا أهببتني أول ما رماك. أكون بيه سبحان الله مبونا هكوني تنبهيش مرا كون زالي بقروشي مشالي أكون ميزا لو توقع دامه نمنهي. عباد كسيما كنت في سورة أقرأها فلم أحب أن أقطعها حتى أنفذها. أسيما نلقون لن يسوالي كنا سورة ilikuwa sikutaka kurukuu mpaka nimalize hiyo sura. Subhanallah, angalia khushu'i hali ya juu. Asema sikutaka kukatiza, ilikuwa niko nimeanza sura, sikutaka nirukuu mpaka nimalize hiyo sura. Akarusha mshale wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ingekuwa sisi wacha mshale, hata tukipata simu vibration hiyo rakaa unamaliza haraka. Simu vibration. Na katika mambo ambayo tunajua kupitia maisha ya masahaba ni kwamba walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walimfuata katika hali gani? Walimfuata katika swala.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yusikia raha anaposwali. Furaha yake ilikuwa ndani ya swala. Hakuna kitu alikuwa yo enjoy duniani kama swala. Asema sallallahu alaihi wasallam, waj'alat qurratu 'ayni fi as-salah. Na imejalia kwamba utulivu wa macho yangu na raha yangu ni ndani ya swala. Nani anaweza kuniambia kwa nini? Kwa nini raha ya mtume ilikuwa ndani ya swala? Kwa sababu ya zungumza na Allah. Na hii ni kitu ambayo nafikiri tutakana tukumbuke. The moment kwa akili yako umeeka kwamba wataka wazungumza na Allah, yani ni jambo zito sana. Hata imamu, mimi kama imamu, katika kazi zote duniani leo nikipewa, hakuna kazi nzuri kama imamu. Na hakuna kazi ya heshima kama imamu. Niulizeni kwa nini? Niulizeni kwa nini? Hamusemi kwa nini? Taweleza kwa nini? Kwa sababu wewe kama imamu, watu wote wanataka kuzungumza na Allah, lakini wanakuambia wewe tangulia, wewe tuongoze. Sijui kama mwanifahamu. Everyone wants to talk to Allah, but they want you to lead them. Ni kama walillahi almathalu al-a'la, umeenda mahali mko na haja, umepata fursa kwenda kumuona mfalme ama rais, alafu muombe nani atazungumza. Wewe tangulia zungumza na rais kwa niaba yetu. Sasa mimi nikija hapa nikiona watu wote wako nyuma, huwa I feel shy. Kwa sababu kila mtu anataka kuzungumza na Allah, lakini anasema Jamaluddin wewe tuongoze. Hakuna kazi ya heshima duniani kama hiyo. Kwamba watu wanataka kuzungumza na Allah, lakini wataka wewe wawakilishe. Na wallahi, kwa sababu ya heshima hiyo, kwamba mwataka ni watangulie, sijawahi kumwombea mzazi wangu, ila namwombea mzazi wa kila aliyeswali nyuma yangu. Katika kila swala. Sijawahi kuombea watoto wangu, ila yule anayeswali nyuma yangu, wote nawaombea. Sijawahi kujiombea janna ikiwa naswalisha, ila walioko nyuma yangu wote nawaombea. Kwa nini? Kwa sababu wameniamini na wanataka. Sisemi kila swala mniache niswalishe, sisemi hivyo, lakini ni mambo mazito sha. Hakuna kazi ya sharaf kama kusimama mbele ya Allah. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipata utamu huu kwa sababu ya kuzungumza na Allah, na masahaba walikuwa kisikia raha kuzungumza na Allah. Na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, sehemu mbili angalia imani yako. Two areas angalia imani yako. Wakati wa swala na wakati wa kusoma Qur'an. Hizi sehemu mbili lazima uwe chonjo. Ikiwa hupati utamu, hupati ladha, husikii raha katika kusoma Qur'an na kuswali, then una shida. Kwa nini? Kwa sababu swala ni wewe wazungumza na Allah. Na Qur'an ni Allah yuzungumza na wewe. The moment ukishika Qur'an, ufungue, useme, this is a message from Allah to me. The way you'll read, akili yako itakuwa tofauti. Na kila unaposwali, ukainuka salatu al-isha, hivi leo, hakuna isha, tushachanganyisha. Lakini kesho fajr, ama uswali baadia saizi rakambili, ukitia kwa akili yako kwamba nazungumza na Allah, that is the first point ya swala yako kubadilika. Hiyo ndo nukta ya kwanza swala yako kubadilika. Sasa sahabi huyu Ammar asema, Abbad ibn Bishr asema, sikutaka kuharibu swala yangu. Ilikuwa nimefika mahali kwa sura, mambo ilikuwa the flow was so good paka ile mwiba natoa. Sasa tuulize leo mimi na wewe, tutafika lini tu katika khushu' na katika ladha na utamu katika ibada? When will we reach? Tutafika lini? Mwenyezi Mungu atufikishe daraja hiyo. Mwenyezi Mungu atufikishe daraja hiyo. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kisa ilitokezea baada vita wa Ghazwati Dhati Riqaa, mapambano. Japokuwa vita hivyo halikutokezea. Kisa cha pili ni kisa cha Ghawrath ibn al-Harith. Ghawrath ibn al-Harith
Ghawrath ibn al-Harith asema kunna, Jabir ibn Abdullah ndio yasema, kunna ma'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bidhat ar-riqa' fa idh atayna ala shajaratin dhalilatin taraknaha lir-rasul sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika msafara tukafika mahali jua kali, kulikuwa na mti ilikuwa na kivuli, tukamwachia mtume akamwambia Rasulullah, wewe pumzika hapa chini ya kivuli. Falamma qafala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina adrakathu al-qa'ila fi wadin kathir al-'idah. فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة وعلق بها سيفه وتفرق الناس يستظلون الشجرة. Tukaendelea na tukafika katika mahali tukapata mti mkubwa, sote tukapumzika na Rasul akapumzika صلى الله عليه وسلم. Rasul akachukua upanga wake akaianika katika pale juu ya mti. قال فنمنا نوما, na sote tukalala uchovu usingizi tukalala. Fajaa rajulu min al-mushrikin, asema out of nowhere kulikuwa na mwanamume alikuwa akituvamia. Alipofika pale huyu mwanamume katika mushrikin yuqalu lahu Ghawrath ibn al-Harith, akaenda akamtafuta akamtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallam katika watu wote wale, akamuona Rasul sallallahu alayhi wasallam na akaona hana upanga, upanga wake uko juu ya mti. Akachukua upanga, alipochukua upanga na Rasul amelala akataka kumwai. Katika hali kama hiyo Ghawrath fakhtarata sayfa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akachukua. Ar-Rasul akishtuka hakuna sahabi, wote wamelala, ni yeye peke yake. Akashtuka akiona mtu yuko juu yake ameshika upanga kwa kichwa na kwa shingo amemwekea. Sasa kumwekea mtume shingo hapa na Ar-Rasul yuko pale amelala, akasema faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam takhafani ya Muhammad, e Muhammad waniogopa? Rasul akamwambia la, sikuogopi. Qala faman yamna'uka minni, leo ni nani ambayo atakayekuokoa kutoka watu wako wamelala, ni mimi na wewe na upanga uko katika mkono wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah, Allah ndo atakayenilinda. Jabir asema haikuchukua muda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusema tu ile Allah akaanza kuogopa kutetemeka, upanga ikaanguka kutoka mkono wake. Ar-Rasul chapchap akainuka akachukua upanga. Na Ar-Rasul alikuwa na nguvu ya watu 30 sallallahu alayhi wasallam. Akamweka chini. Akaita masahabu. Masahabu wote wakaja. Ar-Rasul amevamiwa, kila mtu akainuka. Wakija wanamwona Ar-Rasul upanga sasa iko katika mkono wake sallallahu alayhi wasallam. Qala fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'una yatuita, faji'na tukamjia, fa idha indahu a'rabiyun jalis, mara namuona mtu arabi amekaa katika hali ya unyonge. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul akasema akamwambia masahaba, inna hadha ikhtarata sayfi wa ana na'im, huyu alikuja akachukua upanga wangu akatoa ile ngozi ya upanga akaweka juu ya shingo yangu. Wa ana naimi li hali melala, fastayqattu na nikainuka, wa huwa fi yadihi salta, na juu yake na ametoa upanga tayari ni kunikata mimi. Faqala li, akaniambia, man yamna'uka minni, nani ambaye atakayekulinda kutokana na mimi? Who is there for you? Who can defend you? Leo mimi nakumaliza. Faqultu ar-rasul, akamwambia masahaba, nikamwambia Allah, nimwambia Allah ndo atakayenilinda. Faha huwa hadha jalis, hivyo hapa huu ndo huwa amekaa mnamuona hivi. Thumma lam yuaqibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rasul hakumfanya lolote, akaambia wewe nenda zako. Na hivi ndo ilivyokuwa ada ya nani, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akilipiza kisasi ni kwa wengine, lakini akifanywa yeye hafanya nini, halipizi. Mwenyezi Mungu atufikishe daraja hiyo. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Jabir asema masahaba, lakini hata baada mtume kumsamehe walikuwa hawajaridhia. Fatahaddadahu ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakaanza kumtishia tishia. Ar-Rasul akasema muache, muacheni. Hii ni kuonyesha namna ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na ushujaa. He was very courageous. Kiasi cha kuwa Ali radhiallahu anhu asema, tukiwa katika jihad tukiona mapambano yamezidi tuogopa,
tunakuja nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwache yeye awe mbele. He's the one to defend us. Sallallahu alaihi wasallam. Katika tukio la mwisho utakayotaja ni kisa cha Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah, kama mwakumbuka, tulimwangazia sana katika vita vya Khaybar, katika vita vya Uhud. Mtu wa kwanza aliyeuawa ni babake Abdullah ibn Haram, na yeye ni Ansari. Na Jabir ibn Abdullah pamoja na babake katika vita vya Uhud, babake akamwambia, angalia, mimi nafa, mimi naenda jihad, na kuhusia mambo matatu. Usiwahi kukaa nyuma, lazima kaa mbele kumsupport Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Wasia pili nakupatia, niko na madeni, hakikisha deni hizo zilipwe. Mimi nikifa, deni wewe ndio utachukua jukumu. Jambo la tatu, wewe ndio kijana pekee katika familia, dada zako waangalie. Walipoagana, basi Abdullah ibn Haram kaenda, alikuwa mtu wa kwanza aliuawa katika vita vya Uhud. Sasa katika vita hivi vya Ghazwat Riqa, imepita takriban miaka 4 toka babake Jabir kufa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, katika hali ya kurudi Madina, amona masahaba walikuwa wako mbele na Rasul yuko nyuma. Sasa katika hali ya kwenda msafara, ngamia huyu wake alikuwa ni dhaifu, haizi kukimbia haraka. Na jambo hili likamtia huzuni ngamia dhaifu, ana madeni ya babake, ana mambo mingi atakufanya, hata hana mali ya kununua ngamia mzuri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwona kwamba Jabir yabakia nyuma tu, yabakia nyuma na wenzake wanatangulia. Asema, nilikuwa katika hali hiyo mpaka Ar-Rasul akanifikia. Akaniuliza, malaka ya Jabir? Jabir, mbona uko una nini? Mbona uko nyuma nyuma? Una shida gani? Kultu ya Rasulallah, abta abi jabali hadha, ngami yangu ameisha nguvu, sina pesa kuna mwingine, hali yangu ndo hii unayona, mpaka hata kuenda anashindwa. Rasul akamwambia, faankhi, mweke chini. Wakashuka kutoka ngamia. Ar-Rasul sallam akamwambia, a'tini hadhi al-asamiyati, akamwambia, hii fimbo yako ambayo unampiga piga nayo nipatie, kwa sababu mnyama saa zingine kama vile farasi ile ende haraka wafanya hivyo. Rasul akachukua ile fimbo. Asema Jabir, fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa, fanajasa bihi al-ba'iru nakhasat. Fanakhasa bihi nakhasat, akampiga piga naye mara mbili, akaambia, haya panda. Asema farakibtu fa kharaja walladhi ba'athahu bilhaqqi yuahiqu naqata muwahaqa. Asema haiku nikipanda tu sasa huyo hakuangamia akawa farasi. Sallallahu alaihi wasallam. Asema yuaenda na shingo yake iko mbele. Na kawaida ngamia anapokimbia shingo huipeleka mbele. Asema Ar-Rasul sallam alipoona kwamba ngamia amekuwa hivyo, Ar-Rasul akamwambia, Jabir, huyu ngamia wako, atabi'ni jamalaka hadha ya Jabir? Akamwambia, Jabir, huyu ngamia wako amekuwa ni anambiwa hata kushinda wetu, naomba uniuzie. Ar-Rasul amwambia Jabir. Jabir akasema, fakulti ya Rasulullah, bal ahabu lak. Ya Rasulullah, vipi nitakuuzia? Nitakupatia, chukua. Sallallahu alayhi wa sallam akasema, la, walakin bi'inihi. Akaambia, sawa, nitachukua lakini uniuzie. Akaambia, basi sawa, tuelewane bei. Ar-Rasul akaambia, nitachukua kwa dirham moja. Akaambia, Ar-Rasul, ngamia wangu dirham moja? Basi Ar-Rasul akamwambia, basi fabi dirhamini, dirham bin. Akaambia, haya Rasul, wanigonga. Qultu la, sawa la ya Rasul Allah, haiwezekani. Qala falam yazal yarfa ali Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta balagha uqiya 10 darahim. Asema, ikawa sasa tupelekana mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka tukafika deal, tukakubaliana 10 gold pieces. Faqad radita, akasema ya Rasul, nimeridhia. Akambia, qad radita? Akambia, naam, nimeridhia, lakini niko na sharti ya Rasul Allah, huu ngamia nikikupatia, nikikuzia sahi, nitafika vipi Madina? Wacha nifike naye Madina. Akaika sharti. Qala ala anna li qafara dhahri hatta ablugha almadina. Kaambia, naam. Tuma kaambia, sawa, basi nimechukua, tukifika Madina utanipatia. Asema tulipofika Madina, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alinijia, akasema, asema nikamjia Mtume sasa, akamwambia, Rasulullah, inni hadithu ahdin bi'urs. Ambia Rasulullah, sikiza,
mimi nimeoa karibuni. Na nyinyi naona mwajivutavuta. Kala fa'adhal li an ata'ajjala ila ahli. Madamu hakuna vita na nyinyi mwenda taratibu, na ngamia wangu sasa amekuwa farasi, nipateni ruhusa mimi niende mapema Madina. Ni mimi nimeoa karibuni ya Rasulullah, kwa hivyo acha nifike nifanye mambo yangu. Ar-Rasul akamwambia fatazawajt, kwani umeoa? Qultu na'am ya Rasulullah. Ar-Rasul akamwambia bikran am thayyiba, umeoa msichana bikra ama mwanamke ambaye aliolewa kaachwa? Qultu bal thayyiba, nimeoa mwanamke ambaye alikuwa shaolewa kabla hapo. Faqala sallallahu alayhi wasallam fa hal bikran tula'ibuha wa tula'ibuk. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia onaje uwe bikra, kwa nini hujaoa msichana mdogo bikra, ukicheza naye na yeye acheza naye? Sifa fano hii nitamwachia Sheikh Juma Amir. Sawa. Akamwambia fa hal bikran tula'ibuha wa tula'ibu, kwa nini hukuwa msichana mdogo bikra ambayo ukicheza naye na yeye pia yani game inakuwa ni nzuri? If you know you know. Kultu akaeleza kwa nini hakuchukua bikra, kwa nini alichukua mwanamke aliacha. Kultu ya Rasulullah inna abi usiba yawm Uhud. Ya Rasulullah, wajua kwamba babangu aliuawa katika vita vya Uhud. Wataraka banatin li lahu saban, na ameniachia wasichana wa saba kuwasimamia, na mimi ndo mwanamume peke yangu. Fanakahtu imra'atan jami'atan tajma'u ru'usahun wa taqumu alayhin. Nikaona nisiangalie maslaha yangu, niangalie maslaha ya dada zangu. Kweli bikra atanifahamu mdogo, lakini nilikuwa nataka mwanamke ambaye watamsikiza, amewaleta pamoja na kuwasimamia. Alhamdulillah. Ar-Rasul akamwambia asatta insha Allah. Madamu umefanya hivyo umefanya sawa. Madamu umefanya hivyo umefanya sawa. Sometimes unapooa usiangalie maslaha yako peke yako. Angalia maslaha ya, angalia majukumu uliyobeba. Hasata nikiwa ni firstborn. Ikiwa ni firstborn na una wadogo, ukampata msichana ukizungumza naye, the moment ukiona huyu msichana ni mzuri, basi hakikisha si msichana ambaye ni selfish, ambaye atakuwa na shida ndugu zako wadogo kuja nyumbani ama wewe kusaidia familia yako. Lakini wewe ni lastborn, hakuna shida hata ukipata mwanamke selfish. Lakini kama wewe ni wa kwanza ndani ya nyumba, ujue kwamba unapooa huyo siwe peke yako unamua, familia yako yote itamua. Kwa hivyo usijiletee mwanamke mkorofi ambaye atakutupatia stress. Nafikiri imeeleweka. Ar-Rasul akamwambia asabta inshallah, umefanya hivyo basi umefanya sawa, kwa sababu umefanya kwa ajili ya maslaha ya dada zako na kwa wasia babako kuangalia dada zako. Fabarakallahu alaik, Mwenyezi Mungu akubarikie. Asema falamma qadimna almadina, tupofika Madina, mimi nishafika mbele mbele. Ar-Rasul nishamwekea ngamia nyumbani kwake. Ar-Rasul akifika sallallahu alayhi wasallam, na mimi paka nikija, by the time wakija mimi nimekuja kuswali msikitini ndo wanaingia, na mimi nishamaliza shughuli zangu. Wa kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faraa aljamal, Ar-Rasul akitoka naye ataka kuja kuswalisha, akaona ngamia, akasema ma hadha? Qalu ya Rasulullah hadha jamalun jaa bihi Jabir, huu ni ngamia Jabir ndo amemleta. Qala fa aina Jabir, Jabir yuko wapi? Faduitu lahu, nikaitwa nikamwambia na kwamba nikaitikia mwito mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala ya ibn akhi khudh bi ra'si jamalika fa huwa lak, ambe ibn akhi, wewe mtoto wa ndugu yangu, njoo huyu ngamia mchukue ni wako. Akamwita thumma da'a Bilal, akamwambia Bilal nenda pamoja na Jabir mpatie ile dhahabu na umuongezee juu yake, ngamia na dhahabu aliyopata na zaidi zote mpatie. Jabir radhiallahu anhu akaenda, alafu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia aturani ma kastuka li akhudha jamalaka wa darahimak khudh jamalaka wa darahimak fa huwa lak. Ar-Rasul akamwambia ulikuwa fikiri nataka nikugonge nichukue ngamia yako kwa dirham moja? Haiwezekani, chukua hii dhahabu, nachukua pesa hizi, nachukua ngamia, zote ni zako. Jabir radhiallahu anhu asema ikawa sasa ile mali na dhahabu aliyonipatia mtume sallallahu alayhi wasallam inakuwa zaidi ya miaka 40, mali ile niliyotumia niliyopewa na mtume na invest inazidi kuwa zaidi ya miaka 40.
radhiallahu anhu wa ardha. Kwa hivyo hii ni katika matukio yaliyotokezea katika baada ya vita vya Khaybar. Nitaongeza vitu viwili. Katika matukio nyingine mbili zilizotokezea ni kwamba katika hali ya msafara, asema Imam Ahmad kama ilivyokuja katika Musnadi, asema Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'udi kwamba babake Abdullah ibn Mas'ud asema kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi safar, tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Fantalaqa li hajati faraina humaratan ma'aha farkhan, tukamwona ndege mmoja alikuwa na watoto wake. Fa akhadhna farkhiha, tukaenda tukachukua watoto wa yule ndege. Faja'at alhumra, akaja yule ndege. Faja'alat tufarrishu, akawa yule ndege ana huzuni, yuenda huku yuko yatafuta watoto wake. Sisi tunaita watoto wake visigi, sio vile vidogo. Ikawa sasa yupiga mbawa kama ambaye amepanic. Ar-Rasul akasema man faja'a hadhihi biwaladiha, nani amechukua huu ndege watoto wake, nani amechukua? Masahaba wakasema sisi. Qala ruddu waladaha ilayhi, rudisheni msimsumbue huu ndege. Rahmatul lilalamin, ar-Rasul ni rahma kwa walimwengu, si kwa wanadamu, hata kwa wanyama. Katika mambo matukio yaliyotokezea katika vita wa Khaybar, sasa masahaba kwa sababu wanataka kulala pale, wametoka jihad, hawana manyumba, so ili wanapolala pale wasiumwe na wale wadudu, wakawaua. Wakafanya nini? Wakawachomea, wakachukua moto, miti ya moto gongo, wakaitupa katika shimo zao, zikachomeka zile wadudu. Ar-Rasul akakasirika akasema man raharaka hadhi, nani amekuwa ni mwenye kuchoma wadudu hawa kwa moto? Kulna nahnu, akasema sisi ya Rasulullah, tutaka kujipumzisha, tuogopa watuume. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mulivyofanya ni makosa. Innahu la yanbaghi an yu'adhiba bin nar illa rabbun nar, hairuhusiwi mtu kuchoma mtu kwa moto ama kiumbe ila kupitia Mola wa moto. Nani ndo aliyeumba moto? Allah. Kwa hivyo hii aya ni matukio mawili mengine yalitokezea juu ya yule ndege na juu ya wadudu. Kama mtaka ku feel safe, chukueni maji mwageni, lakini mwachoma moto wadudu. Ar-Rasul akasema haifai. Innahu la yanbaghi an yu'adhiba bin nar illa rabbun nar, usiwai kuchoma na hairuhusi mtu kuchoma ila Mola wa moto, hairuhusi kutoa adhabu kwa moto ila Mola wa moto. Allah peke yake ndio yuweza kuchoma kiumbe yote, ama wewe huruhusiwi. Kwa hivyo hapa tutapata faida. Kuna baadhi ya wapishi wanapopika, for example crustaceans. Crustaceans ni hawa wanyama ima crabs, mwajua crabs sio? Wanafanyaje? Maji kiwa moto wanaotia ndani na kufinika, na yule crabs yuko hai. Wapishi wengi wanafanya hivyo. Kasema hivyo ndo wataweza kufa huyo crabs. Haifai. Chukua kisu, crabs kuna namna waweza kumvunja. Wamgeuza, kuna mahali wachukua kisu, wamdunga naye. Basi crab ashakufa. Lakini nendeni angalieni YouTube crabs vile wanavyopikwa. Wanaingizwa ndani ya maji moto na kufinikwa hivyo hivyo. Na mwingine yuko ndani ya mafuta na vidole vao wanapanda panda juu sufuria wanataka kutoka. Moto, maji moto, mafuta moto, ar-Rasul ametukataza. Asema sallallahu alayhi wasallam, innahu la yanbaghi an yu'adhiba bin nar illa rabbun nar. Kwa hivyo tuwe chonjo. Hatuna ruhusa ya kutumia moto kwa kitu kilichokuwa hai. Nafikiri imefahamika. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullah.